Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama unavyojua channel yetu inadeal na mambo mbalimbali kuhusu urembo, afya, ngozi na kadhalika. Kwa hiyo katika video yangu ya leo nakwenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza cream ya chungwa, cream ya chungwa ambayo itakusaidia sana katika kung'arisha ngozi yako. Kwa hiyo cha kufanya, chukua machungwa mawili au matatu yaloiva vizuri, lisiwe limeharibika, liwe limeiva vizuri na lina rangi nzuri ya orange kwa juu. Rangi ikiwa rangi nzuri kama unavyoona kwenye picha itapendeza zaidi. Tunajua machungwa ni very powerful, yako yana vitamin C kwa wingi. Kwa hiyo lile liloiva vizuri ndo vitamin C imesheheni. Kwa hiyo cha kufanya, ukishachukua machungwa yako matatu yaloiva vizuri, unatakiwa kuyaosha vizuri. Ukimaliza kuyaosha yakaushe, yafute na kitambaa. Baada ya hapo, chukua kikwangulio chochote kile, kwangua lile ganda la juu la machungwa yako. Kwangua machungwa yako yote matatu upate unga unga, usikwangue kama ganda, yani kwangua upate unga unga. Tumia kikwangulio cha bati kile, kuna ambacho kinaonekana hapo kwenye picha kama unavyokiona. Kwangua upate style kama hiyo, yani upate unga unga fulani hivi. Ukishamaliza kupata huo unga, sasa ndio ambao tunaenda kuutumia katika kutengeneza cream yetu. Kwa hiyo baada ya hapo, weka kwenye chombo, weka kwenye bakuli la udongo, weka unga uliopata kwenye bakuli la udongo. Baada ya hapo, chemsha maji jikoni kwenye sufuria kubwa. Tunataka tukufanya double boiling method, ambayo ni unakipasha kitu lakini haukiweki direct kwenye moto, ila unakiweka kwenye maji yaliyochemka. Kwa chemsha maji ya moto jikoni kwenye sufuria kubwa au kwenye chombo kikubwa. Alafu lile bakuli ambalo limebeba yale maganda ya machungwa yaliyokwanguliwa, ongeza mafuta yoyote kwenye ule mchanganyiko wako wa kwenye ule unga unga wa machungwa, maganda ya machungwa. Weka mafuta ambayo unayapenda wewe, mafuta ya maji, carrier oil, ambapo mojawapo ya carrier oil unaweza kutumia mafuta kama olive oil, unaweza kutumia mafuta ya nazi, unaweza kutumia mafuta ya mparachichi au mafuta yote yale ya nazi ya maji, ambayo unaweza ukayatumia kupaka usoni kwako, yasikuletee rashes yoyote wala yasikuletee shida. Ni pendelea kutumia mafuta ambayo umeyazoea, yawe ya maji. Kwa hiyo unaweka kama vijiko viwili au vijiko vitatu kuendana na wingi wa unga wako wa ganda la chungwa. Baada ya hapo, usiweke mingi sana, kisha yale maganda yote yamepata, yani mafuta yamejiloweka, yani yameloweka kabisa, yameingia kwenye yale maganda. Baada ya hapo, chukua ile bakuli lako, dumbukiza kwenye maji, weka juu ya maji yanayochemka, yani ni kama tunapasha kwa njia ya mvuke. Kwa weka kwenye yale maji yaloko jikoni yanayochemka, funika kwa dakika kadhaa, kama dakika 10 au dakika 20. Baada ya hapo, tunaamini kwamba yale mafuta uliyoweka kwenye maganda ya machungwa yatakuwa yamejinyonya au yamenyonywa kwenye yale maganda na kutoa, yani yamejichanganya kabisa, ile vitamin C iliyoko kwenye chungwa ikabaki kwenye yale mafuta. Baada ya hapo, epua, ondoa kwenye jiko lako, weka chini kwa ajili ya kuchuja. Yaweke chini ya poa. Yakisha poa, chukua kitambaa kisafi au chujio. Kitambaa kisafi itakuwa ni kizuri zaidi. Chukua chujio, weka yale mafuta pamoja na yale maganda ya machungwa pamoja. Chuja uweze kupata mafuta. Kama mafuta yako yalikuwa ni ya rangi nyeupe, manake yale mafuta yako yatakuwa yamebadilika, yamekuwa rangi ya njano. Kama unavyoona hapo kwenye picha, yatakuwa na rangi nzuri kama unavyoiona hapo. Kwa sample za mafuta niloweka hapo, ni kuna olive oil kama nilivyosema, unaweza kutumia mafuta ya nazi, mafuta ya mzeituni ambayo ndio olive, au na mafuta mengine yote ambayo kwako ni mazuri katika kupaka usoni mwako. Baada ya hapo,
Baada ya hapo ukishapata mafuta yako yaweke pembeni, kisha utakachotakiwa kufanya unatakiwa uwe na gel ya aloe vera. Zinauzwa madukani na zinapatikana tu kirahisi. Ukipata ile gel nzito ni nzuri zaidi. Chukua gel vijiko vitatu au vinne kuendana na wingi wa mafuta yako. Weka kwenye bakuli la tofauti kabisa. Baada ya hapo chukua yale mafuta ambayo umeyachuja, anza kuongeza kidogo kidogo huku unakoroga na kuchanganya. Ongeza kwenye ile gel yale mafuta ambayo tumeyapata yaliotoka kwenye chungwa. Yaliotoka kwenye chungwa pamoja na ile carrier oil yale. Koroga, koroga, koroga. Ile gel mpaka ilainike, ichanganyike na yale mafuta. Endelea, unaweza ukatumia kikorogeo cha kurogea keki kile, kichanganyio chochote ili iweze kuchanganyika vizuri. Unavyozidi kukoroga ndo unaendelea kupata mafuta mazito ambayo yanakuwa kama cream. Kwa hiyo koroga kwa wingi, koroga koroga, uweze kupata uzito ambao unautaka wewe. Yaani inakuwa cream flani hivi au inakuwa kama lotion nzito. Yeah, inatakiwa cream, isiwe kama mafuta wala isiwe kama lotion nyepesi. Endelea kukoroga, kama bado ni nzito sana ongeza mafuta tena yale ya karo, yale ambayo umeyatengeneza, mafuta yanayotokana na chungwa pamoja na carrier oil ambayo ulotumia wewe. Koroga koroga mpaka uhakikishe umepata cream nzuri. Inakuwa ni cream ya orange ambayo ni nzuri utakayotumia kwenye kupaka kwenye mwili wako. Ukishaona umepata uzito unaotaka, unatakiwa uongeze tena kitu kimoja ambacho ni vitamini E oil. Vitamini E oil inasaidia sana katika kurekebisha ngozi ambayo ilo fubaa. Pamoja na vitamini C iliyoko kwenye machungwa inakusaidia pia kuondoa mabaka mabaka iliyoko mwilini, kuifanya ngozi yako iweze kuwa na rangi moja, rangi ya mvuto, rangi inayompendezea kila mtu. So mtu unakuwa na rangi tatu tatu mwilini mwako. Kwa ongeza, ukishapata mafuta yale ya vitamini E oil, ni vidonge fulani hivi vinauzwa kwenye maduka ya dawa. Unaweka drops mbili au tatu kwenye ile cream yako, afu koroga vizuri ili iweze kuchanganyika. Baada ya hapo cream yako ipo tayari. Weka kwenye glass, kwenye jar ambayo ina mfuniko, na unaweza kuihifadhi kwenye friji ili isiharibike. Kwa sababu hapa hatujatumia kitu chochote cha kuhifadhia ile cream yetu ili isiharibike. Kwa hiyo unatakiwa uweke kwenye friji, unapohitaji kutumia unaitoa masaa machache iweze kupoa, iweze kuwa ya kawaida. Then baada hapo cream yetu ipo tayari, unaweza ukapaka mwili mzima ili iweze kukuletea rangi nzima, rangi moja mwili mzima. Basi kama umependa video hii, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye video ijayo. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Bye.